maisha Swani tweka vibaya Kwamba tuli mwamba Mungu Uwa angesikia Lakini twajikosesha Swani tweka vibaya Kwamba tuli mwamba Mungu Yesu kwetu Yesu kwetu ni rafiki Kwa miwaja pia Tukiomba kwa babae Hao pia sikia Lakini twajikose Watu wangekudharau wapendao wapendao
uliyasikia. Hakuna mwingine mwema. Hakuna mwingine mwema. Na kuonyesha agano la Mungu ni kila mtu aingie. And showing the covenant of God is meant to everyone. Hata walipo asi baadaye pale. When they rebel later. Musa. Moses. Ameenda mlimani. Had gone to the mountains. Kuchukua amri za Mungu. To take the commandments of God. Kunyuma Kora na wengine wakaasi. Behind Kora and the rest rebel. Kundi lote karibu likaasi. The whole multitude almost rebel. Japo humo ndani kulikuwa na wengine imewalazimu wakae katika kundi. Though in there some were influenced. Lakini hayo hayamo. But that was not there. Lakini percentage kubwa wali. Yes. Bigger percentage of rebel. Kweli Musa yuko wapi? Where is Moses now? Ametutoa Misri. He has taken out of Tufe hapa njiani. To come and die on the way here. Ah. No. Wakaomba Mungu wao. They composed their own God. Wakafanya maasi yote walipaka. They rebel all kind of rebel. Hata Misri walikuwa hawayafanya hayo mengine. They never committed some of this stuff in Egypt. Wakayafanya. But they did all this on the way. Wakarudi kwa zina. They went back to adultery. Bakila uovu. All kind of lies. Baulevi. Drunkenness. Bakuchukiana. Hating one another. Ukiangalia sinema walifanya kila chafu. When you look at that cinema, they committed all iniquity. Lakini kwa sababu agano la Mungu. But because the covenant of God. Mawazo yake ni waingie nchi ya ahadi. He was thinking for them to get to the promised land. Pamoja na maasi yote. Together with all the rebellion. Musa alipokuja. When Moses came back. Keleleza nini hizo? What is the noise for? Hii ni Joshua yule yani. I don't know whether this Joshua. Keleleza nini hizo? What is the noise for? Akamwambia naona. He told him. Musa anasema naona hizo ni keleleza. Moses said, I see this is a noise. Za watu wanasifu Mungu. These are people praising God. Lakini akaambiwa hapana. But he was told that's not the case. Keleleza watu kusifu Mungu. They are not praising God that way. Yeah. Okay. Hizo sikeleza watu kusifu Mungu. That's not the noise for praising. Ndio mwenyewe alipokuja kweli amekaa mlimani. That's like when he came himself after staying in the mountains. Akiangalia watu vile wanafanya. Looking around what people are doing. Wamerudi kwa kila dhambi. They've gone back to all kind of sin. Baada ya ishara zote. After seeing all the signs. Baada ya miujiza yote. After all the miracles. Akashangaa. Right, he was surprised. Mungu amedhihirika kwao. God has manifested himself to them in so many times. Tena wamerudia yote. They've gone back to sin all the same. Lakini kwa sababu, but because agano la Mungu, the covenant of God, ni waingie katika nchi ya ahadi, is for them to get to the promised land. Si waangamie, not to perish. Wakapewa nafasi ya mwisho. They were given the last chance. Pamoja na maasi yao. Together with all the rebellion. Pamoja na manung'uniko yao. Together with all the murmuring. Pamoja na uasi wao. Together with all the worstness. Kuonyesha lengo la Mungu kwa mwanadamu. The intention of God to man is good. Hata utaangamia maana umekataa. You will perish because you are resisting yourself. Hallelujah. Hallelujah. Mtu ataangamia maana amekataa Mungu. One will perish because he has rejected God. La mwisho wakapewa, okay. Lastly they were given. Umeasi. You've rebelled. Umefanya kila kitu. You've done everything. Lakini wrong. Sasa. But now. Aliye upande wa Mungu wa. One on the Abraham, side. Isaka na Jacobo waje upande wangu. Of God of Abraham, Isaac and Jacob to come on my side. Umefanya lipi? Whatever you've done. Umetenda lipi? Whatever you committed. Umeasi nini? Whatever you rebelled. Lakini sasa, but now, aliye upande wa Mungu wa Abraham, Isaac na Jacobo, one on the side of aje upande wangu. To come on my side. Kuonyesha Mungu agano lake kwa mwanadamu. Showing God's covenant to a human being. Ni mema. Is good. Hallelujah. Hallelujah. Mungu humpa mtu. God gives one. Nafasi ya mwisho. The last chance. Kabla hukumu haijaji. Before condemnation comes. Mungu humpa mtu. God gives somebody. Kabla na hukumu yake haijaji. Before his judgment comes.